upande wa cash, mimi nilikuwa na 200, chief guest ameongeza 50, alafu sasa inakuwa 250. Sindio? Alafu Collins Bush Wanjala kaongeza 15, Adhamba Adhamba kaongeza 15, wanakuwa na 200. Tumekuwa na principles wa Kora. Wanaenda kuungana na wafanyabiashara wale wanatengeneza school uniform. Alafu wanalazimisha wazazi ya kwamba lazima uniform inunuliwe kwa shule. Nataka kuambia wewe mwalimu hapa Kenya principal. Wewe mwalimu hapa Kenya mzima principal. I'm now talking as the chairman of implementation committee. Jaribu ulazimisha mtoto yoyote kununua uniform kwa shule yako, utaenda nyumbani. Hatutaki huo mchezo, na ikome kabisa. Wazazi wanaumia, alafu wewe unakula mshahara unaongezea shida. Tumesema hakuna mzazi anunue uniform mahali anataka. Kenya is a liberalized market. Hakuna mtu ya control mwingine. Wewe unataka kushia mtu uniform 15,000 na kuna ule anaweza kumshia 4,000. Hakuna kitu kama hiyo. Enda nunua kwa ule anaweza kukuuzia 4,000. Ile siku ya Uhuru Kenyatta, school fees watoto yetu ilikuwa control, ilikuwa chini. Lakini tangu Kenya Kwanza ikuja kama serikali, imepandisha kila kitu. Ukiangalia school fees structure ya mwaka huu iko tofauti na ile mwaka uliopita. Kwa hivyo Wakenya tunawaambia, sisi wenyewe tulisema sijui Ruto, sijui nini, sijui hasala, sasa tukule ujeuri wetu. Tuteseke tukule ujeuri wetu. Ndio mwaka ingine tukienda, tutajua vile tutajipanga, tuhakikishe kuwa tumekomboa hii nchi yetu ya Kenya.